hapa tuko kwa re bunge la mwananchi, na kuna mambo machache mawili matatu tunataka kuongea kuhusiana na hii uongozi tunaona ya Ruto. Kitu ya kwanza, tunapiga sana hiyo uongozi, kwa sababu kitu ya kwanza, kama huu mtu alishinda kwa ukweli, angetufungulia server yeye mwenyewe akikishie wananchi kwamba alishinda na ukweli. Lakini kwa vile anaongopa, tunaona kweli alitunyang'anya kura, kuna venye walituibia kura. Namba ya pili ni maisha, gharama ya maisha imekuwa juu sana, na tungependa kama serikali ashughulike kwa hiyo upande. Sasa mimi naitwa Joseph Simba, mimi ni mwana Riverside CBO, mimi ni wakware, mfuasi wa baba, na hii maneno baba anatuambia tuko ndani kabisa, na lazima tumuunge mkono. Ule mzee tumemuunga mkono siku mingi, na lazima tumuunge mkono kwa kitu anatuambia. Kwa hivyo sisi tunaumika sana wakati tunaambia huu mzee afungue server, hataki kufungua, ateremshe maisha ya gharama ya maisha chini, hataki kuteremsha maisha. Tunasikia maisha iko juu sana, tunasikia kila kitu ametufinya, na ndio sababu natuona hapa hivi tunaongea. Kwa hivyo kwa upande yangu mimi namsupport, na support baba kabisa. Namsupport kabisa. Bina, let's go.